Karibu sana katika mwendelezo wa taarifa zetu za kimataifa kutoka vita ya Urusi na huko nchini Ukraine. Na wakumbusha kwamba pia chanzo cha vita hii ilikuwa ni majimbo ya huko Donetsk, Lugansk, Zaporizhzhia na Kherson, ambako Urusi ama rais wa Urusi Vladimir Putin ndiyo ameeleza kuwa kama kitovu mama cha vita hii. Na hadi sasa pia majimbo hayo kwa asilimia kubwa sana yako chini ya udhibiti wa Urusi. Na taarifa muda huu ambayo imeripotiwa sasa ni kuhusu ya kwamba tayari Urusi imerasimisha maeneo hayo kuwa wilaya ya kijeshi kusini mwa Urusi. Yaani taarifa ambayo imeshika gumzo kutoka huko ni kwamba Urusi tayari imeanza kuzuia sehemu za Ukraine na kuziingiza katika wilaya ya kijeshi ya kusini mwa Urusi. Taarifa hii basi itakufahamisha kiundani kabisa na utasikia pia uchambuzi mpana kuhusu hali nzima katika maeneo hayo. Sasa nakusikia kwamba pia unaweza ukajiunga nasi moja kwa moja pia kwa kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili pia ripoti zote za kimataifa hasa vita hii unazipata kwa muda mwafaka kabisa. Asante na karibu sana katika taarifa ya muda huu. Urusi tayari imechukua hatua nyingine kubwa ya kisiasa na kijeshi kwa kuingiza rasmi maeneo yaliyokaliwa ya huko mkoani Donetsk, Luhansk, Zaporizhzhia na mkoani Kherson katika wilaya ya kijeshi ya kusini mwa Urusi, hatua ambayo wachambuzi wengi wa masuala ya kimataifa wanaiona kama ishara ya kuimarisha udhibiti wake wa kijeshi katika maeneo hayo ya Ukraine. Taarifa hii imethibitishwa rasmi na kituo cha kupambana na taarifa potofu cha Ukraine maarufu kama Center for Countering Disinformation, ambacho kimeripoti mnamo Novemba 6, 2025 ya kuwa hatua hiyo ya Kremlin inalenga kuhalalisha uwepo wa kijeshi na kisiasa wa Urusi katika ardhi ambayo kimataifa bado inatambuliwa kuwa sehemu ya Ukraine. Hatua ya Kremlin na maana yake ya kijeshi. Wilaya ya kijeshi ya kusini, Southern Military District ya Urusi tayari ilikuwa ikijumuisha rasi ya Crimea ambayo ilimegwa na kuingizwa rasmi katika Urusi mwaka 2014 baada ya kura tata ya maoni, ambako kwa kuongeza maeneo mapya manne, Donetsk, Luhansk, Zaporizhzhia na Kherson, Urusi sasa inaimarisha mfumo wa amri ya kijeshi inayohusisha maeneo yote yaliyokaliwa nchini Ukraine. Wachambuzi wanasema kuwa hatua hii ni mkakati wa muda mrefu wa Urusi wa kuunganisha maeneo yaliyotekwa na kufanya kuwa sehemu ya kudumu ya utawala wa Moscow. Kupitia mabadiliko haya pia, vikosi vya kijeshi vya Urusi vilivyoko katika maeneo hayo vitawekwa rasmi chini ya uongozi wa moja kwa moja wa amri kuu ya wilaya ya kusini ambayo inasimamia operations za kijeshi katika sehemu kubwa ya kusini mwa Urusi na Bahari Nyeusi. Kwa mujibu wa wachambuzi wa taasisi ya mafunzo ya kimkakati na usalama ISRS, wamesema mpangilio huo mpya wa kijeshi unalenga kurahisisha usafirishaji wa vifaa, wanajeshi na taarifa za ujasusi pamoja na kuongeza kasi ya maamuzi ya kivita katika maeneo ya Ukraine yanayokaliwa. Hii pia inamaanisha kuwa Urusi inajiandaa kwa uwezekano wa vita vya muda mrefu zaidi na inataka kuhakikisha kuwa usimamizi wa kijeshi katika maeneo hayo uko thabiti na wa kudumu. Hatua hii ya Kremlin ama hatua hii ya Urusi imeibua pia wasiwasi mkubwa mno kutoka kwa maafisa wa Ukraine na mashirika ya kimataifa ya haki za binadamu. Wamesema ya kuwa kuingiza maeneo hayo katika mfumo rasmi wa kijeshi wa Urusi kutarahisisha utekelezaji wa sera za uandikishaji wa kulazimishwa kwa wakazi wa Ukraine katika jeshi la Urusi. Mamlaka za Ukraine pia zimeonya kuwa hii ni mbinu hatari inayolenga kupunguza upinzani wa ndani kwa kutumia sheria za kijeshi za Urusi katika maeneo yaliyotekwa. Kwa mujibu wa ripoti ya huduma za ujasusi za Ukraine HUR, zimesema tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi Februari 2022 hadi kiangazi cha 2024, takriban wanaume 300,000 kutoka maeneo yaliyokaliwa wamechukuliwa kwa lazima kujiunga na vikosi vya Urusi. Hali hii pia imethibitishwa pia na kundi la haki za binadamu la Mashariki maarufu kama Eastern Human Rights Group na taasisi ya ISRS, ambazo zimeripoti visa vingi vya wakazi wa Donetsk na Luhansk
kulazimishwa kusaini mkataba wa kijeshi, ambako mashirika hayo yameeleza kuwa uandikishaji huo unafanyika mara nyingi kwa kutumia vitisho, unyanyasaji au hata kukamatwa kwa nguvu, jambo ambalo linakiuka wazi sheria za kimataifa za kibinadamu, hususan mkataba wa Geneva. Uhalifu wa kivita chini ya sheria ya kimataifa. Kulingana na masharti ya sheria ya kimataifa ya kivita, nchi inayokalia eneo la kigeni hairuhusiwi kuhamasisha ama kuandikisha raia wa eneo lililokaliwa katika jeshi lake, ambako vitendo kama hivyo vinachukuliwa kuwa uhalifu wa kivita kwa mujibu wa mkataba wa 4 wa Geneva wa mwaka 1949. Wataalamu wa sheria ya kimataifa wanasema kuwa ikiwa Urusi itaendelea na sera hii ya uandikishaji wa kulazimishwa viongozi wake, basi wanaweza kushitakiwa katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC. Tayari pia ICC imetoa hati ya kukamatwa kwa Rais Vladimir Putin kwa madai ya uondoaji haramu wa watoto wa Ukraine, jambo linaloashiria kuwa hatua zaidi za kisheria zinaweza kufuata. Mashirika kama Human Rights Watch na Amnesty International pia yamekuwa yakihimiza Umoja wa Mataifa kuchunguza kwa kina madai ya uandikishaji wa kulazimishwa, wakisema kuwa wakazi wa maeneo hayo yaliyokaliwa wanakabiliwa na hali ngumu, ikiwemo ukosefu wa uhuru wa kujieleza, ukandamizaji wa kijamii na vitisho vya kukamatwa. Ripoti ya kikundi cha wanaharakati wa Ukraine kinachoitwa Yellow Ribbon iliyochapishwa Januari 2025 ilionyesha kuwa Urusi inalenga hasa vijana walio katika mazingira magumu kama vile yatima, watoto wa watu wenye ulemavu na wavulana ambao wazazi wao wanaugua magonjwa makubwa kama saratani. Ripoti hiyo inaeleza kwamba vijana hao wanaonekana kuwa walengwa rahisi kutokana na hali zao ngumu za maisha, jambo linalorahisisha mamlaka za Urusi kuwashawishi au kuwalazimisha kujiunga na vikosi vya kijeshi kwa ahadi za ajira, posho au uraia wa Urusi. Katika baadhi ya visa vilivyoripotiwa katika miji ya Melitopol na Mariupol, vijana wa kiume waliochukuliwa kutoka shule na vyuo vya ufundi kisha kupelekwa kwenye kambi maalum za mafunzo ya kijeshi bila ridhaa ya wazazi wao. Hayo yote yanaashiria kuendelea kwa ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu katika maeneo yaliyokaliwa na Urusi. Wanachama wa kijeshi pia wa Magharibi wanaamini kuwa Kremlin inalenga kuhalalisha kwa ndani udhibiti wake wa maeneo yaliyotekwa kwa kuunganisha taratibu za kiraia na kijeshi. Kwa kufanya hivyo, Urusi pia inaunda mfumo wa utawala unaofanana kabisa na ule wa mikoa yake ya ndani, hatua inayolenga kufuta utambulisho wa Ukraine katika maeneo hayo. Aidha, hatua ya kuingiza maeneo hayo kwenye wilaya ya kusini inatoa nafasi kwa Urusi kupanua huduma za kijeshi kama vile vituo vya mafunzo, maghala ya silaha na miundombinu ya ulinzi wa anga, ambako wachambuzi wanasema hiyo ni sehemu ya maandalizi ya muda mrefu ya Urusi ya kuwa na uwepo wa kijeshi wa kudumu kwenye pwani ya Bahari ya Azov na Bahari Nyeusi, na hivyo kuimarisha ushawishi wake katika eneo lote la Ulaya la Mashariki. Taarifa kutoka Moscow pia zinaonyesha kuwa Rais Vladimir Putin tayari amesaini amri maalum inayoruhusu uandikishaji wa kijeshi kufanyika mwaka mzima kuanzia Januari 1, 2026, ambako kihistoria Urusi ilikuwa na misimu miwili ya uandikishaji kila mwaka, lakini mageuzi haya mapya yataifanya serikali iwe na uwezo wa kujumuisha askari wapya wakati wowote bila kikomo cha msimu. Hii pia inatiliwa nguvu na wachambuzi kama ishara kuwa Urusi inajiandaa kwa mzozo wa muda mrefu dhidi ya Ukraine na huenda inatarajia kuhitaji askari wengi zaidi ili kudhibiti maeneo yaliyokaliwa na kushikilia mstari wa mbele wa mapigano. Serikali ya Ukraine pia kupitia wizara yake ya ulinzi imelaani vikali hatua ya Urusi, ikisema kuwa hakuna mabadiliko ya kiutawala au kijeshi yatakayoweza kubadilisha ukweli ya kwamba maeneo hayo ni sehemu halali ya Ukraine. Ambapo msemaji wa wizara hiyo anayefahamika kama Andrei Yusovi amesema kuwa dunia haina budi kutambua kwa Urusi inazidi kukandamiza haki za binadamu na inakiuka makubaliano ya kimataifa. Aliongeza kuwa hatua hii ni jaribio la Urusi kuhalalisha kabisa ukaliaji wake, lakini haitabadilisha uhalisia wa kijiografia au kisheria wa Ukraine. Mataifa ya Magharibi yakiwemo Marekani, Uingereza na Umoja wa Ulaya yameeleza kuwa yataendelea kutozitambua mipaka mipya ya kijeshi iliyowekwa na Urusi, na ameahidi kuendelea kuiunga mkono Ukraine kwa kijeshi na
kwa kifedha. Kwa ujumla, hatua ya Urusi kuziingiza rasmi sehemu zilizokaliwa za Ukraine katika wilaya ya kijeshi ya kusini ni ishara ya wazi ya kuwa Urusi inalenga kuhalalisha ukaliaji na kuimarisha udhibiti wake wa muda mrefu katika ardhi ya Ukraine. Hata hivyo, hatua hii imezua mashaka makubwa ya kisheria na kibinadamu, ikizingatiwa kuwa inakiuka moja kwa moja misingi ya sheria za kimataifa. Na ikiwa Urusi itaendelea na sera ya uandikishaji wa kulazimishwa na uhamasishaji wa raia wa Ukraine katika jeshi lake, basi dunia itashuhudia ukiukaji mwingine mkubwa wa haki za binadamu unaweza kupelekea adhabu kali kwa viongozi wa Urusi katika mahakama za kimataifa. Kwa sasa hali katika maeneo hayo inaendelea kuwa tete, huku wakazi wa Ukraine wakibaki kati ya hofu ya vita, shinikizo la kijeshi na ukosefu wa uhuru, dalili ya kwamba mzozo huu bado uko mbali sana kumalizika.